Simanzi ilitanda katika hifadhi ya maiti ya Lii jana usiku wakati maiti ya mwakilishi wodi wa Kahawa Wendani, Cyrus Omondi, ilipowasili kutoka jijini Mumbai, India, alikofariki. Omondi, ajulikanaye kama Gearbox, aliaga dunia alipokuwa ziarani na wanachama wenzake wa kamati ya elimu katika bunge la kaunti ya Kiambu. Katika hifadhi ya maiti ya Lii, simanzi ilitanda, huku mamia wakazi wa Kahawa Wendani wakifika kuhakikisha kuwa kiongozi wao hayupo tena. Na muda mfupi tu, gari lilokuwa limebeba mwili wa mwenda zake liliwasili katika hifadhi hiyo ya Lii. Na kila mmoja hapa alitafuta nafasi mwafaka ya kushuhudia. Vuta ni kuvute ilitokea, huku wafuasi na wendani wa Cyrus Omondi maarufu kama Gearbox wakitaka kutizama mwili wa marehemu. Mamake mzazi aliwasili na kuingia katika hifadhi hiyo ya maiti ya Lii kwa dhiki, na alipotoka ikawa bayana kuwa uchungu wa mwana ni mzazi tu ajuae. Ndugu, jamaa na marafiki hatimaye walipewa ruhusa ya kutizama mwili. Na walipotoka mle ndani hawangeweza kustahimili uchungu uliokuwa dhahiri, na kilio kikawa tu njia ya pekee ya kupoza kidonda hicho. Huku wengine wasiamini walichoona, gavana wa Kiambu James Nyoro aliwataka jamaa na wafuasi wa mwenda zake kuwa na subra, huku upasuaji ukitarajiwa kufanywa ili kubaini ni nini kilichosababisha mauti ya Cyrus Omondi, aliyechaguliwa kuwakilisha wodi ya Kahawa Wendani mwaka 2017 kwa tiketi ya chama cha Jubilee. Tumeongea leo na DCI na ofisi hizo zingine, kesho tutengeneze kuwe na postmortem mingine ambayo itakuwa na pathologist wa serikali na pathologist wa familia na wale wengine ambao familia watakuwa wamechagua. Seneta maalum Isaac Mwaura aliitaka idara ya upelelezi kutoa majibu, akidai kuwa marehemu alikuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya ufisadi katika kaunti ya Kiambu, akikiri kwamba huenda kifo chake kimetokana na ukakamavu wake wa kutetea rasilimali ya umma. Tunataka kujua wale walikuwa na sairo mwisho. Ni akina nani hawa? Tayari kamati ya kupanga mikakati ya mazishi ya marehemu Cyrus imebuniwa na gavana Nyoro. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.